nilikwambia hakuna siku Man City itawahi kupiga sisi kama wana Chelsea. Either tutoke draw ama tuwalie na nikuangukia. Tulieni hata niambia. Je, mliachiliwa by the way? Ah, sikuachiliwa. Hata mwenye alifunga ni wa Man City bado, so mlifunga. Haina shida. Mlishindwa. Kubali tu mlishindwa. Sawa. Na sasa nyinyi. Sikizeni. Kuna kitu fulani. Rono. Good night, sir.